Hatimaye Nandy na Billnass wamembatiza mtoto wao, na hili ni jambo ambalo limefanyika Jumamosi hii. Nandy ameshare video za tukio hilo akiwa na mumewe Billnass kanisani, na ubatizo huu ukiendelea, na kuandika, jana ilikuwa siku ya kipekee na kiroho kwa binti yetu. Ameweza kutimiza agano la Mungu la kubatizwa. Inatupasa kumlea mtoto kwa njia mpasayo Mungu, basi na Mungu ametupa kibali cha kusimama madhabahuni kwake na kutimiza agano lake. Jina lake lihimidiwe. Shukrani kwa wanafamilia wote waliojumuika na sisi, jamaa na marafiki. Mungu awabariki sana. Billnass hadi tumekuza, amwambia hivyo. Comments mbalimbali watu wakimpongeza na nini, lakini siku zote huwa kuna watu wengine ambao wanakuja tu na comments ya tofauti. Kwa mfano huyu hapa kamwambia kitu hiki akisema kwamba, nimekuita mara 3 dada yangu Nandy. Habari dada, unaendeleaje? Hongera kwa kumbatiza mwanao, sherehe ni ilikuwa pambe. Ila dada yangu kipenzi, na jambo nataka kukuambia, ingawa najua ni maisha yako yanihusu, ila dada, punguza sherehe. Umekuwa mtu wa kuonekana sana kwenye matukio kiasi cha watu kujua maisha yenu kila wakati dada, hata kujua mapungufu yenu. Kikweli hapo ulipofika, achana na mambo ya media. Unasherehekea kwako na familia yako, si kufunga mabango. Nadhani Billnass anaenjoy sana mkiwa wenyewe, zaidi mkiwa na media images. Mmekuwa mnaenda Dubai vacation, mnaenda Paris, mnaenda sijui na mawapi na familia yako, mfano Dogo Janja na mkewe maisha yao. Ila haya mambo ya media dadangu yaache tu, waachie Waswahili. Enjoy your life in such a private way. Okay, mitazamo ya waja hiyo. Alafu kuna comment nyingine ya tofauti kidogo. Hii inatoka kwa Sudi Brown, mtangazaji wa Clouds FM. Ameandika, nice mashallah. Tukumbuke kwamba brother GH, akimaanisha Gerard Hando, kabla ya kuzungumza redioni hakufunuliwa juu ya ukweli kuwa Mungu ndiye anayewajalia waja wake kuwa na ushawishi, na shetani ndiye anayepambana kudhoofisha waja waliopewa power ya ushawishi. Angejua kwamba ndoa ni nguzo muhimu ndani ya imani na watoto wako blessed na Allah, brother GH angeomba radhi kwa umma. So it's God of everything. God bless you fam, by rais wa Mbeya Sudi Brown. So anasema kwamba Gerard Hando amuombe radhi hadharani kwa umma Nandy, baada ya kusema kwamba ndoa hii imepunguza ushawishi wake.